Bana, bado nipo kwenye red carpet za A Matter of Time the album, ni usiku wa kupekee, lakini nimepata bahati ya kupiga story hapa na mheshimiwa ambaye ni mgeni rasmi. Ninamzungumzia mwenyekiti wa UVCCM Dodoma, anaitwa Abduli Mwanyemba. Heshima yako kiongozi. Heshima ya kwetu sote ndugu yangu. Kwema kabisa. Kwema sana, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu ya kuweza kushiriki. Leo tunazindua album ambayo inakwenda kwa jina la A Matter of Time, album ya kwake Kentro. Hebu niambie, alivyokutafuta mara kwanza wewe kuwa kama mgeni rasmi, kwako ulipokeaje? Cha kwanza nilipokea ni kwa heshima kubwa, kwa sababu kitendo cha mtu kukaa na kufikiria kwamba ninaweza nikakufikia na wewe ukaja kupresent na kufanya uzinduzi wa kitu changu muhimu katika historia ya maisha yake, katika historia ya kazi zake na hata kwa rafiki zake, ni jambo la heshima kubwa kwanza. Kwa hiyo nilichukua shukrani zangu za dhati kwa kuweza kumshukuru kwa kuniheshimisha hivyo, lakini nikasema isishie hapo, ni lazima nishiriki kwa kufika kuona kinachofanyika ili kuweza kutiana moyo kama vijana, kwa sababu hii inatokana na vijana sisi wenyewe, lakini pia mimi ni kiongozi ambaye ninawakilisha vijana wa mkoa wa Dodoma. Maana yake ninapofika hapa ninakuwa nipo katika uwajibikaji. Okay, sawa. Hii album ya Kentro ni albamu yake ya pili. Nataka nifahamu, umeshapata nafasi ya kusikiliza hata nyimbo yake moja Kentro? Nadhani kwa kuwa hii package ilikuwa ni album, sikufanikiwa kusikiliza hii package ya album, lakini kwa nyimbo nyingine nimefanikiwa kuzisikiliza. Ninafahamu uwezo wake, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na naamini jina lake litaenda kuwa kubwa sasa kuweza kuwakilisha mkoa wetu wa Dodoma. Maana yake kuna jambo moja, sisi tumetoka kufanya mkutano mkuu wa CCM wa taifa, lakini wasanii wa mkoa wetu hawafikiwi kwa sababu ya ule umaarufu. Wanakuja watu kutoka Dar es Salaam, wanakuja kutawala katika mkoa wetu. Kwa hiyo ninaamini kupitia vipaji ambavyo vinaonekana kwa kina Kentro na wenzake, basi kwa kipindi kifupi kijacho tutaenda kufikia hayo yote, na jambo lolote lilikuwa linafanyika katika mkoa wa Dodoma tutaanza kupata heshima kutoka kwa wasanii wetu wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ninaamini katika kipaji chake, nimeshasikiliza kazi zake, ninaamini ni mtu mwenye uwezo mkubwa. It's just matter of time ili kuweza kipaji chake kiweze kufikia watu wote. Bana, sawa. Nasikia umesema kwamba kweli tumetoka kufanya mkutano wa chama, lakini wasanii wa Dodoma hawafikiwi. Unafikiri wewe kama kiongozi unaweza kuwasaidia vipi sasa vijana pia kutokea Dodoma kama kina Kentro na wengine waweze kufikiwa katika hizo shughuli za kiserikali na chama? Kwa maana ya kwanza tumeandika historia. Nilijitahidi kupata ID zilizofika 10 za ushiriki tu, kwa kwenda kujifunza, kwenda kuona wasanii wenzao wanafanya nini. Kwa hiyo nilijitahidi kufikisha majina ya wenzangu, wakafanikiwa na wakapata nafasi ya kuingia kushiriki katika ule mkutano mkuu. Lakini kwa kitendo cha kukosa nafasi ni kwa sababu kazi zetu hazitembei kitaifa. Kwa hiyo tukifanikiwa kufikisha kazi zetu ziweze kutembea kitaifa, maana yake kitakapokuwa kinafanyika kitu chochote tutapata uwakilishi wa kitaifa. Lakini pia kwanza kimkoa inabidi kuheshimu na kutambua vipaji vilivyopo ili kuweza kuvilinda na kuvitetea. Hiyo nadhani ndio kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukiangalie sisi kama viongozi, kuweza kukaa na wasanii, kuweza kuzungumza nao, tujue tatizo liko wapi ili tuweze kupata ufumbuzi, kuhakikisha vipaji hivi tunavifikisha viweze kufika na kupenetrate katika nchi yetu nzima na ikiwezekana Afrika. Bana, asante sana. Lakini ulipofika hapa, nadhani bado hujaingia ndani, lakini ulipofika nje ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekiona leo kwenye uzinduzi wa album ya Kentro? Kikubwa cha utofauti cha kwanza ni media. Nimefurahia kwamba sasa ili tuweze kufika, maana yake kazi yako lazima itembezwe, promotion. Tayari ameweza kujipromote yeye kama yeye mwenyewe. Maana yake hicho ni kitu kikubwa ambacho nimekishuhudia. Nishaenda kwenye uzinduzi wa vitu vingi, lakini usirias ambao nimeukuta hapa sikuwahi kuukuta sehemu nyingine yoyote. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, hapa tunafanya interview na nyuma pana bango la utambulisho kwamba bwana mkubwa yuko hapa. Maana yake hata yoyote yule anayepita njia akisikia na vibe hii inayoendelea humu ndani,
maana yake anajua hapa pana jambo kubwa linaendelea. Jambo jingine, ukiachilia media, ukiachilia bango, hapa chini pana kitu ambacho huwa anapita rais anakikanyaga akiwa anaenda kwenye jambo muhimu, maana yake ni red carpet. Kwa hichi ni kitu kingine cha utofauti ambacho nimekiona hapa. Lakini ukiangalia tu hata entrance kuingia, unaona utofauti. Tuna ulinzi wa kutosha, maana yake usalama ndani ni wa uhakika na ni mkubwa. Kwa hiyo hayo ni makubwa ambayo nimeona ya utofauti. Lakini sound inasikika, sound inaonekana imepangiliwa vizuri, na hata ambao wana perform sasa hivi wananifanya nitamani, mbona mmenizuia, natakiwa niende nikasikilize nini kinaendelea. Lakini lazima niheshimu hichi ambacho kinaendelea hapa, lakini vibe ambayo iko ndani, maana yake hayo ni mambo ya tofauti ambayo nimeona hapa. Okay, wewe ni kiongozi wetu sisi vijana, lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Ukimtoa Kenzo, Dodoma tuna wasanii wengi pia ambao wanafanya vizuri. Hebu naomba nitajie list yako ya wasanii watatu ambao pengine wanafanya vizuri sana. Ukiniambia listi ya watu watatu wanaofanya vizuri, maana yake wa kwanza mimi kwangu nitamweka Kenzo. Lakini namba 2, tumpe heshima mtu ambaye amepeperusha bendera yetu ya mkoa wa Dodoma mpaka sasa, kwa maana ya Moni Central Zone. Lakini yuko mtu mwingine ambaye anatokana na sisi wana Dodoma, ambaye naye amefika, ametembea Wise One. Kwa maana umeniambia nitaje watatu, I guess hayo ni majina matatu ambayo nimeweza kuyafikisha kwako. Lakini kwa sababu ya jinsia, yuko dada yetu mwingine naye anakuja juu. Ni wataji wawili kwa upendeleo. Namuona dada yangu Baby Jesh, lakini namuona Baby Lizzy ama Liz Baby. Yes. Neno la mwisho la kumalizia, ili nisikuchoshe sana ukaendelee kupata burudani ndani, labda cha kumalizia. Cha mwisho kabisa, ninashukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha hapa, lakini pia nikushukuru wewe kwa kuweza kunipa nafasi ya kushiriki katika mahojiano haya. Ni jambo la heshima na ni jambo zuri. Na kwa kumalizia kabisa, ninawatia moyo vijana wenzangu, vijana wa mkoa wa Dodoma, wanapokuwa wanafanya haya mambo muhimu, tuweze kushirikishana, tuweze kusaidiana kwa support yoyote ile ambayo inawezekana. Lakini sasa hivi ukisema mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dodoma, maana yake ni linki kati ya vijana pamoja na serikali. Kwa hiyo sasa hivi tunao uwezo wa kufungua mlango huu hapa na ule pale, aidha kimkoa ama aidha kitaifa. Kwa hiyo tunaweza kuwafikisha katika sehemu zile ambazo wanatarajia kufika, in terms of media, in terms ya mambo ya kiserikali. Hayo nadhani ndio mambo muhimu. Lakini mwisho kabisa, na kwa umuhimu mkubwa, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Na kama tunaelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba, maana yake tunatarajia kuwa ni uchaguzi ambao utakuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo ni wasii vijana kwenda kushiriki katika uchaguzi mkuu kwa mambo mawili. Jambo la kwenda kuchagua viongozi, lakini pia kama ukijipima na ukajiona unaweza na unatosha, basi twendeni tukagombee katika nafasi za uongozi. Lakini twendeni tukapitie katika chama chenye siasa safi na itikadi nzuri, kwa maana ya CCM. Basi karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Lakini nimalizie kabisa, si tu kuambia vijana wakagombee, mimi pia nimetia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini. Kwa hiyo ina maana hata kitendo cha kufika hapa, maana yake ninakuja kuzungumza na watu ambao watakwenda kujichagua vile vile. Kwa hiyo hayo pia ni mambo muhimu ambayo na mimi ninayazingatia. Basi mimi nikupongeze sana pia na kutakia mema kabisa katika safari yako ya kuwania ngazi ya juu zaidi. Asante. Nimalize kabisa? Maliza kabisa. Before sijaingia kwenye politics, nilikuwa msanii pia. Hii ni surprise. Nimeshafanya kazi na watu wengi, lakini I have my brother kama Darasa CMG. Ni watu ambao naweza nikamuunganisha nao mdogo wangu, lakini nimesoma pamoja na Zuchu. Ni mtu ambaye tuna mahusiano mazuri, na ni wengi tuna mahusiano mazuri kwa sababu nimeshapita katika industry. Asilimia ya watu wengi nimeweza kuwafikia, labda hawa wanaoenda sasa hivi, lakini hawa ambao wameshakuwa wakubwa, wengi tumefanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo naweza nikatumia na fursa hiyo na nafasi hiyo kuweza kumfikisha kwa watu ambao naweza kuwafikia, ili
waweze kufanya naye jambo lolote ambalo litaweza kumsogeza. Atakaposogea yeye, mafanikio yake na mimi nayapima, naona kwamba ni mafanikio yangu, kwa maana ya kwamba mafanikio yake mimi furaha yangu. Itakuwa imetangaza vijana wa Dodoma, itakuwa imetangaza kwamba nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dodoma iko salama. Kwa maana hiyo, akifika yeye na mimi nimefika, kwamba sifa hizo zitakuwa za kwetu wote. Bana, tumemsikiliza vizuri, karibu sana. Asante sana, nashukuru sana.